Mume alitupa kisu cha jikoni makusudi kuelekea miguuni mwa mke wake. Mke wa nyumbani aligeuka haraka na kukipiga kisu kile hewani kwa mguu mmoja bila kutarajiwa. Kisha akakidaka kisu kile kwa ncha ya kidole chake cha mguu. Mfululizo huu wa miondoko ulimwacha mume akiwa amepigwa na butwaa kabisa. Mke akagundua mara moja kwamba matendo yake yangeamsha shaka ya mume wake. Hivyo aliachia kisu kile haraka na kueleza kuwa amejifunza ujanja huo kwenye kucheza dansi hivi karibuni. Lakini uongo huu ulimfanya mume awe na shaka zaidi kuhusu utambulisho wake wa kweli. Kwa sababu usiku uliopita alikuwa amepokea ripoti ya siri na kujifunza kuwa utambulisho halisi wa mke wake ni jasusi mbobezi. Ili kuhamisha umakini wake, mke alijifanya kuteleza na kurusha chupa ya divai pembeni. Mwanaume yule alidaka ile chupa ya divai mara moja na kisha kukimbia upande wa mke wake kwa haraka ili kumshika asidondoke. Alipoona ujuzi wa hali ya juu wa mume wake, mke naye alianza kuhisi kuwa hakuwa mtu wa kawaida. Alimtaka mume wake atoe maelezo mara moja. Hata hivyo, mwanaume yule alifikiri kwa muda mrefu na hakuweza kupata sababu ya kumdanganya mke wake. Aliweza tu kuelezea upendo wake mzito kwa mke wake, akitumaini kupitisha mambo hivyo hivyo. Binti yao alikuwa ameona kwa muda mrefu kuwa walikuwa wakificha utambulisho wao kwa kila mmoja, lakini hakuwafichua. Wakati huo wote wawili walipokea majukumu mapya kutoka kwa wakuu wao, hivyo mke aliacha kumuuliza maswali. Alimkaribisha mume wake wanywe pamoja na mume alikubali kwa furaha. Siku iliyofuata mwanamke yule alifika katika eneo la kazi yake na binti yake akamwambia kuwa mwanaume yule alikuwa ametuma ujumbe akisema itabidi afanye kazi kwa muda wa ziada leo. Mwanamke huyo hakujali na alikuwa akimtafuta mlengo wa kazi yake. Lakini ghafla akauona umbo la mume wake. Wakati tu akihisi kuwa mume wake pia ni jasusi, mwanamke mmoja asiyejulikana alitokea pembeni yake. Walitazamana na kuelekea kwenye chumba cha wageni pamoja. Mwanamke yule alifikiri mume wake amemsaliti, hivyo akavua miwani yake kwa hasira na kuwafuata bila kusita. Hata aling'ang'anya dekio kutoka kwa mfanya usafi na kulivunja katikati kwa nguvu, akiwa amedhamiria kumpa mume wake somo zuri. Mwanaume yule hakuwa na habari kuwa mke wake alikuwa ametafsiri vibaya uhusiano wake na mfanyakazi mwenzake wa kike. Wakati tu akijadiliana kuhusu kazi na mfanyakazi huyo, mlango ulipigwa teke ghafla na kufunguka. Mke aliingia ndani kwa kasi na kuinua fimbo ili kuwapiga. Mwanaume alijaribu kueleza, lakini mke hakutaka kusikiliza kabisa. Nje ya mlango, binti yao alifunga mlango kwa utulivu ili wasisumbuliwe. Mwanamke alimzaba mwanaume kofi na kisha akamzaba kofi yule mfanyakazi wa kike pia. Mwanaume alimwambia haraka yule mfanyakazi mwenzake aeleze ukweli, lakini kwa kuwa walikuwa wamechukua chumba cha hoteli, yule mfanyakazi hakujua jinsi ya kueleza. Alipoona mke anazidi kuwa na hasira, yule mfanyakazi alidanganya akisema kuwa alikuwa amevutiwa na mwanaume huyo kwa muda mrefu na alikuwa amemdanganya ili aje hapo. Hii ilikuwa ni ili asifichwe utambulisho wa mwanaume huyo kama jasusi. Alisema kuwa mwanaume huyo alikuwa amekataa kabisa hisia zake. Hata hivyo, kwa sababu uigizaji wa yule mwanamke ulikuwa wa kupitiliza, mke hakuamini neno hata moja. Alichukua ile fimbo ya mbao na kumpiga yule mfanyakazi wa kike. Mume alizuia fimbo ile ya mke wake mara moja na kwa kukosa chaguo lingine, ilibidi afichue utambulisho wake kama jasusi. Mwanamke alihisi kuvunjika moyo sana na akamwambia mwanaume huyo kuwa anataka talaka.